Asante sana Father wa hapa kwa maombi yako mazuri. Happy New Year. Happy New Year. Bwana asifiwe. Asante. Naitwa Mheshimiwa Aladwa, mwenyekiti wa chama kubwa katika Kenya na East Africa na Afrika, chama cha ODM ambaye kinaongozwa na kinara wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Tunashukuru sana Mheshimiwa Babu kwa kutuleta hapa kuomba na nyinyi. Nataka kushukuru kutoa shukrani zangu kwa niaba ya team BBI Nairobi tukiwa na Mheshimiwa Kamanda kwa wana support ambayo mtupatia katika BBI signatures ambazo zilipita na tukapata signatures mingi sana katika county ya Nairobi. Tunawashukuru wale mliweka sei zenu kuhakikisha kwamba BBI hapa Nairobi iko. Yangu ni mawili nimalize because ya time. Nataka kushukuru viongozi wote wale wako hapa wa Nairobi. Tumeshikana wote, Mheshimiwa Ngoro, Mheshimiwa Rubendolo na wale wengine county reps na wale wengine wote wajumbe kina Mwenje, Wangoro na Irongo, kuona kwamba hapa Nairobi ni BBI. Hapa Nairobi ni handshake. Wenzetu walikuwa hapa last week wakaongea mingi. Sasa sisi tumekuja this week tunamongea yetu na tumeshukuru vile mmekaribisha baba. Inaonesha 2022 baba mama. Na Nairobi ndio itatoa signal ya baba kwenda ikulu. Kwa hivyo shukrani yangu ni kusema viongozi wote tushikane. Tumeombewa mwaka huu tuone ya kwamba tumeenda vizuri. Nikimalizia babu, asante kwa kazi unafanya hapa Embakasi East. Kwa watu wako umeng'arisha mambo yetu, umeng'arisha mambo ya chama ODM na umeng'arisha mambo ya BBI, na shukrani yetu kwako. Ombi langu tu ni moja, sisi tumeanza safari na kiongozi wetu katika chama cha ODM ni mmoja. Hatuna viongozi wengi, ni mmoja ambaye ni our party leader, our party candidate. Kiongozi wetu anaitwa Raila. Inaongozwa na Raila na His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. Mtu asikuja hapa kutudanganya ati Nairobi ataingia aseme Wheelbarrow, aseme sijui nini. Hawa watu wajue Nairobi ni BBI, Nairobi ni Raila Amolo Odinga. Mungu awabariki. Asante sana, His Worship. To give them a good welcome.